Hallelujah. Bwana asifiwe. Just lift up your hands, each one of us. Let us tell God, thank you. Thank you for setting us free. In the name of Jesus. Hallelujah. Come on, worship Him. Come on. Give the Lord a big hand clap in the house of the Lord this morning. He's worthy to be lifted up. He's worthy to be worshipped. He's worthy to be glorified this morning. Hallelujah. Hallelujah. Come on. He's worthy. He's worthy. Jesus is worthy. Amen. Amen. Bwana apewe sifa. We are living in a time where the Lord is looking for true worshippers who can worship God in truth and in spirit. Amen. And today is a wonderful day that the Lord has made. The Bible says we shall rejoice and be glad in it. Hallelujah. And therefore you have no reason kunyamaza na kuwa kimya. You can rejoice in the Lord. You can rejoice in the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah! Tunataka tupate nyimbo mbili, tatu na tutakuwa tunaleta mhubiri wa neno la Bwana. Amen. Saa tano bado dakika saba. That's how fast time flies. I have no choice, lakini tuombee. The Lord ya Mungu aliyeweka. Give us two numbers, tumtukuze Mungu. Mchezee maana hakuna nafasi nyingine. Umwabudu na umtukuze. Maana ni wakati tu ambao amefanya. Waweza kupigia Mungu makofi ya shukrani asubuhi ya leo. Hallelujah. What is going to come down this morning? Hallelujah. Hallelujah. Say higher, higher, higher.
Come down and do everything in your service. We worship you, Jesus.
We worship you, Jesus. We worship you. Napojiandaa kuleta neno la Bwana, ninaomba uinue mikono yako juu. Mwambie Baba nisaidie. Neno lako linapokuja, Bwana, wacha nikapate nafasi katika moyo wangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Come on. Jesus, Lord, we pray. And you shall shower your blessings upon our lives, O God, today. We thank you and we bless you. Hallelujah. Ina furaha asubuhi ya leo ambaye Bwana ameandaa. Tunapoenda kulisikia neno lake Mungu, linalotupa tumaini wakati huu ulio mgumu. Wakati huu ambaye maisha imeathirika, tunapata tulizo letu, tunapata tumaini letu kutoka katika neno la Bwana. Na ninakuomba kama una mask uvae vizuri tafadhali. Unike mapua kabisa. For your own good. See me. For your own. Hallelujah. Hallelujah. Ya, kwa hivyo nafasi hii ninachukua kumleta mchungaji Sufano aje kunena nasi. Kwa sababu ya saa leo hatutakuwa na nafasi ya mmoja ama wawili kusalimia mkutano. Kama ni siku yako ya kwanza kuja kushiriki pamoja nasi, tunakukaribisha sana mahali hapa. Amen. Amen. We are trying to learn to adopt to the new norm. Yeah? Amen. Na, so, kuna mambo ambayo haiwezi fanyika. But if it is the first time to come and worship with us, if you are here, just kindly, maybe lift up your hands, I can see. If there is anybody, kama ni mara yako ya kwanza kuja kushiriki nasi, tumpigie makofi sister. Hallelujah. Ako hapa, right here, we have Brother Roman in the house. Brother Roman, just lift up. Baada ya ibada, atakuona kidogo na tutampatia kadi ya wageni, atajaza. Kuna ako kule nyuma, anaitwa nani ako kwa simu? Wewe naongelesha kadi ya mgeni, tutampatia atajaza, visitor's card, na tutabarikiwa. We welcome you, tunakaribisha sana dada yangu, tutakujua zaidi. Kulingana na hali ni masaa imeisha na pia hali hairuhusu sana entertainment nyingi. Amen. Ninataka tuweke mikono yetu pamoja tunapoleta mtumishi wa Bwana Pastor Sufano aje kutuhubiria. Yesu asifiwe. Kabla hatuja keti, taomba tusome maandiko kutoka katika kitabu cha Hagai 2. Tasoma mstari mmoja ambaye ni wa 8. Hagai sura ni ya 2. Hagai chapter 2. Mstari wa 8. Verse 8. Tusome. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Hagai 2 mstari ni wa 8. Neno linasema hivi, tunasoma tena mara ya 2. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Yeah. The silver is mine and the gold is mine, says the Lord of hosts. Let us bow heads as we pray. Our Heavenly Father, in the name of Jesus, the name that is above every name, we pray that God of heaven, you shall bless your word, that as your servant stands before us to speak thy oracles, O King of glory, I pray for the divine anointing upon him, that you shall be able, O God, to open up even our understanding, that we can be receptive of your holy word. That the word of God shall correct us, the word of God shall lead us, and the word of God shall become a blessing in our lives. We thank you and we bless you, for it is in Jesus' name
We pray trusting and believing. Amen. Tupate viti zetu. Let's get our seats. Bwana asifiwe. Praise be to God. Ni asubuhi njema ambayo Bwana ameifanya. A wonderful morning that the Lord has made. Meniwezesha mimi na wewe tumeingia katika nyumba yake. Enable me and you to enter into his house. Neno la Bwana linasema tufanye kazi siku sita. Why do God say that we work 6 days? Na siku ya saba tuende tukamtukuze Bwana. The seventh day we go to praise him. And iposa hakika leo hii tuko katika nyumba yake. That's why we are in his house today. Kwanza nataka nimshukuru Mungu ambaye ametuwezesha tuko mara hapa. I would like to thank God who has enabled us to be here. Bwana ametupa afya njema, ametufanya kuwa jinsi tulivyo. Even as the good have made us the way we are. Na zaidi ya yote ametupa nafasi ili tukasimame mbele yenu. Above all, given us the chance to stand before you. Tukaweze kusemezana kuhusu mausia yake. So we can speak his oracle. Sande ya pili namrudisha mchungaji wetu mkuu. Second pastor, I'd like to thank my pastor. Ambaye ni kasisi Olacho. Who is Reverend Olacho. Tumisha ambaye Mungu mwenye alimuita. Servant that whom God himself called. Ili akaweze kumtumikia. So that he can be able to use him. Amemfanya kuwa Musa miongoni mwetu. Made him to be the Moses in our midst. Ya kwamba ili akaweze kutuongoza. So that he can lead us. Jinsi Musa alivyoamriwa na Mungu. Just as Moses was commanded by God. Katika nchi ya utumwa ya Misri. But going to the land of slavery. Na ukamwambie Farao ya kwamba achilie wanangu. And tell Pharaoh to release my children. Ya kwamba wakaende wakaweze kuniabudu. They should go and serve worship me. Naye amefanyika kuwa Musa. I has been made to be the Moses. Kuongoza katika hali ya uungu. He has led us in the godly way. Nashukuru Mungu kwa ajili yake. I thank God for him. Nashukuru wote ambao tumeingia. I thank all of us who have. Vijana wa mama wazee. The elders, the youth, the mothers and the elders. Hata kama hali haifai. Even if the situation does not allow. Kuna baridi mwingi. There's too much cold. Lakini neno la Bwana nalo linadumu milele. But the word of God dwells forever. Neno ambalo tumelisoma. The word that we read. Kutoka katika kitabu cha Hagai. The book of Haggai. Naona kwamba hili ni neno la Mungu mwenyewe. See that this is the word of God himself. Naye ndiye anayenena kupitia kwa mtumishi wake. And he's the one speaking through his servant. Na anakumbusha kanisa. And he's reminding the church. Ambalo ni mimi na wewe. That who is you and me. Ya kwamba fedha ni mali yangu. That silver is mine. Na dhahabu ni mali yangu. And gold is mine. Asema Bwana wa majeshi. Says the Lord of hosts. Bwana Yesu na asifiwe. Praise Jesus Christ. Nimekuja tu ili tukakumbushane neno hili. I've come so that we can remind ourselves of this word. Ya kwamba katika maisha ambayo tunaishi. And in the life that we are living. Najua kwamba Bwana ametubariki kwa viwango tofauti. I know that the Lord has blessed us in different. Na kuna wachache ambao wanaona kwamba ni kwa ajili ya nguvu zao. And there are few that are seen that it's by their own strength. Niposa pengine ninacho kitu mikononi. So that they have what they have. Pengine katika akaunti yangu ndogo. Maybe in my small account. Kuna kitu ambacho naweza hesabu kwamba nimeweka. There is something that I can count that I have kept. Na pengine kwa ajili ya mawazo yetu ambayo yako chini. And because of our low thinking. Mtu anaweza kujiinua na kusema. Someone can uplift himself. Ya kwamba ni kwa nguvu zangu hakika ninacho kitu hiki. That is by my own strength that I have what I have. Lakini nakuja tu tukumbushane kwa neno hili. And I've come for us to remind ourselves. Ya kwamba ni neno linalotoka kwa Bwana mwenyewe. And this word comes from the Lord himself. Na tukumbusha kwa kusema. And it reminds us by saying. Ya kwamba fedha ni mali yangu. That silver is my possession. Na dhahabu yote ni mali yangu. And gold is also mine. Maana yake. And you. Mimi na wewe. That I and you. Wakati Bwana anapotuwezesha. That when God gives us the grace. Na anatupa akili ya kufanya biashara. And give us the mind to do business. Na tunaweza hakika kusanya kitu pamoja. And we can gather something together. Tunataka tukumbuke. We want to remind ya kwamba si uwezo wetu. That is not by our own power. Kile ambacho Bwana amefanya. But the one that thing that God has done. Amefanya mimi na wewe. He has made me and you. Kuwa tu kama waeka hazina wake. That we are only but storekeepers. Lakini yote ni yake. But all of it is his. Na anapo nipa ama kupe. But where he gives me only. Anatazamia ya kwamba. He looks at. Kwa kuwa mimi na wewe ni waeka hazina wake tu. That you and I we are his storekeepers. Kila tunahitaji kufanya. What we ought to do. Tutende sawa sawa na maandiko. We do accordingly to the word. Na niposa neno la Bwana linasema. That's why the word of God says. Ya kwamba tutoe zaka. That we give our
our tithe is full. We bring into the house of the Lord. So they might be full. Into the house of the Lord. Praise be to the Lord Jesus. And we see so many people that they lacked to understand this word that we read in this place. The Lord of hosts, he has the power to uplift you, and he has the power to move you and bring you low. If you've forgotten that whatever you have, indeed it's not yours, but it belongs to the Lord himself. He has kept it in your authority, that you and I keep it safe. But there is a portion that is a must to bring in the house of the Lord. Praise be to the Lord Jesus. So I only come to remind you that the Sunday that had passed, we say that in our giving in the house of the Lord, there is no that who and who is rich, that is the one to give unto the Lord. Or a man all alone. That's all to give to the Lord. We all need to search for the blessing before the Lord. Praise be to the Lord. Maybe you are a young man searching for blessing before the Lord. You are a mother. You need to search for blessing from the Lord. An elder like you needs to search for blessing from the Lord. Be the pastor searching for blessing before the Lord. Praise be to the Lord Jesus. I've seen such a kind of person, the actors that I cannot mention, that they have put a certain amount, that those who are poor, they don't have a space to give unto the Lord into his house. But I want to tell you, that is not the will of God. The Lord requires that we all be in unison. Pray to the Lord Jesus. That's why when we see the scripture, we see two and young men. We see the father, the fourth man, who is Cain and Abel, that they were taught by their parents, who are adamant that we need to be people who obey the Lord and give of a sacrificial offer. Praise be to the Lord. When we read the scripture, it tells us that they were farmers in different countries. The one who was a cattle, and we had a farmer who was to till the farm, who was in accordance with taking care of the sharp. Praise be to God. When it is the time to give unto the Lord, the firstborn of Adam and Eve was given an opportunity that he should pray for the Lord and answer, give a burnt offering. You know what happened? And those days, it was so open that my offering, if it is accepted, all people will hear that the offering of Pastor Macaulay, the Lord has accepted. And when he refused it, everyone that was there saw that his offering has been rejected. Praise be to the Lord Jesus. Me and you in this time, we are living in the dispensation of grace.
place where, when I come to the altar, bring the Lord offerings, it is not easy to see if it's accepted or it is rejected. The only one who knows that is secret, who is the rock of God, the lion of the tribe of Judah, who is the same yesterday, today, and forever, who is the Alpha and the Omega. He knows that the offering that you brought, that surely it is a lame offering. So he has not accepted. Praise be to the Lord Jesus. God, so that we can remind ourselves that the kind apple was rejected by the apple. When the second born of Adam and Eve, who gave unto the Lord, knowing that everything that he had is the wealth of the Lord, gave to the Lord down from inside his head. And when he kept the lamb, when he kept the lamb unto the altar, the scripture tells us that his was accepted. Praise be to the Lord Jesus. Silver is mine, and gold is mine, Asema, says Wana, the Lord Wamajeshi of hosts. Oh, hallelujah! Hallelujah! Nataka, I want to go to look the book of Acts, Asura yake, Acts Nyane, chapter 4. Hallelujah! Wana apewe sifa. Praise be to the Lord. Matendo ya Mitume, Acts sura yake ni nne, chapter 4, tusome mstari wa 32, read verses 32. Matendo ya Mitume nne, book of Acts chapter 4, tunasoma mstari wa 32, read verses 32. Na jamii ya watu waliamini, how the multitude of those who believed, walikuwa na moyo mmoja, of one heart, na roho moja, and one soul. Wala hapana mmoja, neither did anyone say, aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho, that any of the things he possessed, ni mali yake mwenyewe, was his own. Bali walikuwa na vitu vyote shirika, but they had all things in common. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord Jesus. Katika agano la kale tumeona, in the Old Testament we've seen, Bwana mwenyewe ana anakiri kwa kinywa chake. The Lord himself testified in his own mouth. Anasema dhahabu na fedha yote ni mali yake. The silver and gold is all mine. Na sasa katika Matendo ya Mitume, and in the book of Acts, wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa amesulubishwa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. See that when the Lord Jesus was crucified and he rose on the third day, akadumu kati yetu kwa siku 40. He dwelt in our presence for 40 days. Na baadaye aka paka rejea mbinguni, and he ascended up into heaven. Mitume wakaanza kazi katika msukumo, and the apostle did work with power. Baada ya kupokea Roho Mtakatifu, after receiving the Holy Spirit, tunaona kwamba walifika wakati, we see that it reached at a certain point, wakaona kwamba kazi ya Mungu imeongezeka. So the work of God had multiplied. Wanahitaji kutoka sehemu moja, they need something in one position, na sehemu ya pili kuhubiri injili, to go to another point to preach the gospel. That is not easy, that you just move by your feet, going to the good to preach the gospel. I'm going to reach 5 or 6 days, but I need to go and reach first with my own strength, so that I can give the best that the Lord has released inside with me. And the scriptures that we've read, we see that the family of all the believers, there is no one that saw that whatever he had, that it was his own, but it was in common for pastors. Praise be to the Lord Jesus. That's why I've come to tell you, kwamba sisi kama wana Asem Kasarani, we are the Asem Kasarani, tunahitaji tuwe kama mitume. We need to be like the apostles, that in their time, kile kidogo nilichokuwa
belittle that they had. Whatever Brian had, whatever Ella Stephen had, they took time and came together. And they made them. All of them was in common. Praise be to God. In their midst, there is no one that was that had a need that was not taken care of. Praise be to the Lord Jesus. The meaning is that, that they came together in their little, whatever they had, bring into the altars of the Lord. Bring before the apostles who are Peter and all others. They were brought before them. Praise be to the Lord Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. So ask them as Kasarani as a child. Whatever we need to do. First we move ourselves. And we be done as an organization. And whenever we do that. The church of Kasarani. Asem. Will not remain to be the same. Praise be to the Lord Jesus. The work of God. It's going to go forward. Oh, hallelujah. Hallelujah. I know that last Sunday that passed, through the word, we stood here and we announced, bring whatever you have. I remember what I said, that in giving of the Lord, I'm not supposed to come with a Range Rover so that I'm allowed to give to the Lord. No. Praise be to the Lord Jesus. Give unto the Lord in your poverty. And when the time comes, I want to tell you, when you honor the Lord, the Holy Scripture tells us that when you honor the Lord, and the Lord will honor you. Praise be to the Lord Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yeah. I want to tell you that just that we are going to be in this church, and the Lord has going to be given us the strength and the breath. There is no day ambayo, but tutakuja na injili ya kujitengenezea, with the gospel that we have made ourselves, na kusema, and say that, ya kwamba ukitaka kubarikiwa, that when you want to be blessed, nataka watu kumi, I need 10 people watakao leta, who are going to bring 10,000 uweke hapa. Make me bring it here. And when you keep here, sasa utapata visa. You're going to get a visa. Hacho utafanya. We are not going to. Lakini kila utafanya. Whatever we are going to do. Tutafundisha maandiko. We are going to teach the word. Matakatifu ya Bwana. Holy scriptures of God. Ndani ya moyo wako. And inside your heart. Ujihisi ya kwamba. You make yourself. Ninastahili kumtolea Bwana. I need to give to the Lord. Na utakapo tena hivyo. You're not going to do that. Utabarikiwa. Going to be blessed. Praise be to the Lord. Ati sasa ingine. And you say this other one. Bati mbaya niko tuna rangi moja. But like I only have one color. Bwana asifiwe. Praise be to the Lord. Nilisahau ningekuja na rangi tofauti tofauti. I forgot I can't be possible. So that I tell you. Lakini nataka uwe kama colorblind. I want you to be as colorblind. Nataka uyone kama sasa hii ni nyekundu. I want you to see that this one is red. Bwana asifiwe. Praise be to the Lord. Ya kwamba sasa hii nyekundu. And this one red. Sasa ukiweka 5000. When you keep 5000. Sasa unaenda kujenga boma. You're going to build a home. Na sasa unashawishika ndani ya mall. And you're convinced inside your heart. Na kwamba acha niende ning'ang'ane. Let me go and niende hata nikope. And go and even nilete 5000. Tumesha Mungu amesema. The servant of God has said. Nikiweka. But when I keep. Nitajenga boma. I'm going to build a home. Nataka nikuambie. I want to tell you. Utolee Bwana. Give out to the Lord. According to your will. Praise be to the Lord. Give out, bring out to the Lord. Whatever you've given out to the Lord. Inside your heart. Oh, hallelujah. Praise God. Let us be like a apostle. Everything that they had. The one that was rich. One who was poor. They all came together. They brought
Yesu asifiwe. Amen to the Lord. Kwa kwa mahitaji yao yote. Because all their needs. Yalishughulikiwa katika usawa. Taken care of in unison. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Kwa hivyo. So. Nataka ni kuambie. I want to tell you. Na kwamba mimi na wewe. That you and I. Tunahitaji tuenende. We need to go. Sawa sawa. Accordingly. Na neno la Bwana. The word of God. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Unapoendelea kusoma ukiteremka. When you go on to read. Mstari wa 36. Verse 36. Unasema na Yusufu. And Joseph. Aliyeitwa na mitume Barnaba. Who was also named Barnaba. Maana yake mwana faraja. By the apostle which is translated as encouragement. Asili yake ni mtu wa Kipro. A Levite of the country of Cyprus. Alikuwa na shamba. Having land sold it. Akaliuza. And sold it. Akaileta fedha. And bought the money. Akaiweka miguuni pa mitume. And laid it at the feet of the apostles. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord Jesus. Huyu jamaa alikuwa muumini bwana. This one was our saint. Bwana asifiwe. Praise be to the Lord. Alishawishika. He was convinced. Kaona kwamba kazi ya Bwana. And saw that the work of God. Inastahili iendelee mbele. Needs to go forward. Na aliposhawishika ndani ya moyo. And after being convinced in his heart. Alikuwa na shamba lake. He had a land. Akaweka na mvili. Kept naenda kuliuza. But I'm going to sell. And let the money yake. And bring its value. Mbele ya mitume. Before the apostles. Mwanaume huyo alifanya hivyo. This man did that. Kaileta. And he brought it. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord Jesus. Kafanya kazi ya Bwana. And did the work of God. Kiroka sura ya tano. When you go chapter 5. Sasa inazungumza kwa jamaa mwingine. And it talks about another person. Kwa jina la kaliitwa Anania. Who was Ananias. Na mke wake ambaye ni Safira. Wanaya. Walipopokea jambo hili. And all when they received this one. Wakawa na pia wao wanahitaji. And they saw that they also needed. Na baba akafanya sawa sawa. To do according. Na vile wengine wanavyotenda. As others are doing. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Tena wakaka nadhiri. They go and put a. Naenda kuuza shamba sehemu. They're going to sell a portion. Jilete. Mbele ya mitume. And bring it before the apostles. Ili kazi ya Bwana. So that he can do the work of God. Naye kunaye mmoja. There is one. Ambaye ni shetani. Who was the devil. Kazi yake. His work. Ni kuzunguka. He's going round. Kuja ndani ya moyo wako. Come deep in your na heart. Na kuanza kuweka ushawishi. And put other things. Ambao unaobatilisha. That goes against. Mema ya Bwana. The greatness of God. Na kuweka mambo maovu. And put evil things. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Jamaa amekuwa na nia njema. Man had a good intention. Akaenda kauza shamba. And went and sold the land. Lakini shetani baada kuingia ndani ya moyo. But the devil after entering inside his heart. Akamshauri. He was because peace. Kwamba wasikia. But listen you. Bwana uliona. Wakina Yohana wameleta nini. What did you see that John brought? Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. We waacha. You leave. Fanya hivi. Do this. Usipeleke yote. Don't. Hawatajua. But they will know. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Akisahau ya kwamba. Forgetting that. Hawa wanaume. This man. Kabla watoke nje. Before they came out. Waanze kuhubiri injili. Start to preach the gospel. Walijazwa Roho Mtakatifu. They were filled by the Holy Spirit. Na kazi ya Roho. And the work of the Spirit. Kufunua mambo yaliyojificha. To reveal the secret things. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Wanaume akakuja. And the man came. Katika nyumba ya Bwana. Into the house of the Lord. Takatifu ajabu. Holy than thou. Mtu ambaye aliyemtii Mungu. One who obeyed God. Amebeba sehemu kidogo. Carried just a few a little portion. Ya. Thamani ya ile aliyouza katika shamba. Of the value of the land that he sold. Kaileta mbele ya mitume. Brought to the apostles. Roho Bwana. The spirit of the Lord. Akafunulia. Mtumishi wake ambaye Petro. Revealed to the servant who was told. Ya kwamba hii ni uongo. That this is a lie. Nadanganya Roho Mungu. He's lying to the spirit of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord Jesus. Nimekuja kuambia. I've come to tell you. Na kwamba unapofanya uamuzi. When you do a decision. Ya Bwana. To give out to the Lord. Usikubalishe shetani. Don't accept the devil. Aingie tena ndani ya moyo wako. Come in your heart. Nakuja kubadilisha. I've come and change. Uamuzi uliouweka. But then stand up. Bali enda mbele za Bwana. Let's go before the Lord. Mwambie Bwana ama Bwana. Pray to the Lord of Lords. Ili akakuwezeshe. So that he can enable. Katimishe. So that he can accomplish. Ahali uliyoiweka. Bwana Yesu asifiwe. Anania alikufa ndani ya hekalu. Anania died inside the temple. Baada ya kudanganya Roho Bwana. After denying that. Take life the spirit. Na nyakati zile sio kama leo. And those days are not like. And I believe maybe in Israel. And I mean Israel. Maybe bado inafanyika. But that is only. Ya kwamba pengine makaburi inachimbwa mapema. But that the tombs are built. Kwa kule ni mawe. But
huu. After staying in this body. Mwili huu utachoka. This body is going to get tired. Na utafika mahali nitakufa. At which an appointment hour. Na lazima nitazikwa. And I must be buried. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati zile. At those days. Mtu alikuwa anatengeneza tu makaburi mapema. I was making the tombs. Baada ya nia kuanguka katika hekalu. And I near falling down the temple. Vijana nguvu kama nyinyi mlio hapa. The strong men like Kapuja wakachukua. Came and picked him up. Tena wakamzika. And went and buried him. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord Jesus. Safira mkewe. Safira the wife. Nakuja. Came. Kabisa. Yeah. Mama wa imani. A woman of faith. Mtu ambaye. Someone that. Yeye. Ni muamini wa ajabu. She's our saint. Nakuja katika hali ya ungwana. Comes in a such a relaxed spot. Kila kinacho nipendeza mahala hapa. Whatever amazes me this. Naweza tumia lugha hii rahisi. I can use this simple language. Ya kwamba watu wa kidomodomo hawakukua. That the people of so much noise were not there. Bwana asifiwe. Praise be to the Lord. Mama anafika katika hekalu. The woman reached into the temple. Bila kwa kupashwa habari. Without being informed. Ya kwamba Anania mumeo amekufa mzimu. Ananias, her husband, has been buried. Kwa ajili ya uongo. Because of lies. Alifika katika nyumba ya Bwana. She reached into the house of the Lord. Petro akamuuliza the same question. Peter asked him the Mama akasema ni hiyo. And he said that it is that. Asisi ni waaminifu. That we are faithful. Ah, tulitoa yote. That we gave all of it. Imefanyikaje mkafanya ushauri. What have we done that you wakudanganya roho ya Mungu. To be able to like the spirit of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord Jesus. Tizama miguu hii. See that this leg. Ya vijana. That of the young men. Ambao wamemzika mwanao. That have buried your husband. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord Jesus. Mama kusikia. When the woman had akaanguka. Fell down. Akafa. Died. Bwana asifiwe. Praise be to the Lord Jesus. Nimesema tunaishi wakati wa nehema. I'm saying that we live in a time of dispensation of grace. Wakati ambapo ni wa Kristo Yesu. The time of Christ Jesus. Sisi hatuanguki kanisani na kufa. We don't fall in the church and die. Lakini tunakufa kiroho. But we die spiritually. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Tunapochukua nafasi ya kumdanganya Roho Mtakatifu. When we take the time that light in the spirit. Tunakufa kiroho. Die spiritually. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Kwa hivyo mimi nitatembea tu niko. So I'm not going to walk there. Mimi nilikufa sipo. Lakini ndani you said I'm not there. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Kama ulikuwa mtu uliyekuwa unatenda kazi ya Mungu kwa bidii. If you are a person that you are doing your hard work. Wakati wako unaingia ndani mwako. When lies come inside your heart. Unadanganya roho Mungu. And you like the spirit of God. Unapokufa kiroho. When you die spiritually. Kile kinafanyika. Whatever happens. Utapata kwamba Jumapili inafikanga kama haujui nitaenda kanisa. Sunday reach, we don't know when you go to church. Unaanza kuangalia uzito. You start looking at the heaviness. Nilikuwa nataka niende nitembelee shangazi. I want to go and visit my uncle. Niende kanisa. I go to the church. Unafanya uzito. You start measuring now. Unaanza kuona shangazi yako na muhimu. See, uncle has so much importance. Na nitaenda kanisani Jumapili jana. I go to church next Sunday. Nafunga safari. Take a journey. Naenda kuona shangazi yako yule ambayo ni mtenda dhambi namba 1. Basi wakati huu si namba 1 sina. Nakosa kuingia katika nyumba ya Mungu. Fail to enter into the house of the Lord. That is how it is happening. If you leave your mind inatendeka. Pole kama nimekugusa. Sorry if I have touched you. Oh hallelujah. Hallelujah. Nataka Bwana tusaidie. God the Lord bless us. Mimi na wewe. You and I. Ya kwamba tusiwe kama jamii hii ambayo iliyoishia kanisani. Lord be like this family that died in church. Because I have never been told or I have never seen maybe I will continue to read the Bible for me to hear whether if Ananias and his wife Sapphira if they had children. Bwana Yesu asifiwe. According to me, Ananias and Sapphira, they died in the house of God and they were buried. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusife kiroho. I pray that we don't die spiritually. Bwana majeshi akatutawale. Lord of hosts. Bwana majeshi akatulinde. Lord of lords. Bwana majeshi akatuinue. Lord of lords. Mama miamba akasimame nasi. Lord of lords. Na kwamba kila jambo tunalotenda hakika likafaulu. Hakika ni Mungu wa ajabu. Lord who is the Lord of hosts. When you say yes. Unawezaje kusema no? No, I can say no. Hata wajali wa kweli. Even the witches of hell. Wakishikana kwa mikutano yao. When they gather in their galleries. Na wafanye ushauri. And they make a decree. Ya kwamba. That. Wewe. That you.
Usibarikiwe. You're not going to be blessed. Nataka nikuambie. I want to tell you. Utabarikiwa. You're going to be blessed. Bwana asifiwe. Praise be to the Lord. Hata shetani akichukua funge mlango. If the devil closes the door. Wa baraka zako. Of your blessing. Haiwezekani. It cannot happen. Bwana akiwa upande wako. When the Lord is by your side. Bwana asifiwe. Praise be to the Lord. Bosa neno la Bwana linasema. That's what the Lord can say. But if the Lord be on our side, who can be against us? Praise be to the Lord. Wewe, me and you. Tunahitaji. We need. Tumutii Bwana. To obey God. Tutii Roho. We obey the Spirit of God. Anaponena. Where He speaks. Nilisema hapa Jumapili iliyopita. I said last Sunday that prayer. Maono ya kanisa. And the vision of the church. Ama ya maongozi. Or of leadership. Ya kikanisa. Of the church. Iko juu ya mtu mmoja. It's about only one person. Na nimeanza kwa kusema. And I started by saying. Kwa Reverend Justus. And Reverend Justus. Ndiye ambaye Bwana aliweka wetu sisi. It's the Lord that kept before us. Kutuongoza. To be able to lead us. Bwana asifiwe. Praise be to the Lord. Kasoma maandiko mengine akasema. I read other scriptures. Ya kwamba watu wangu wanaangamia. And my people perish. Kwa kukosa maarifa. Because of lack of knowledge. Maarifa ni neno la Mungu. The knowledge is the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Kwa hivyo mimi na wewe. Because we Bwana tusaidie. And the Lord help us. Tufuate maarifa yake. Follow His knowledge. Na Bwana atatenda mambo makubwa. And the Lord is going to do wonders. Asante Bwana. Thank you Jesus. Asante Yesu. Thank you Lord. Asante. I want us to go back to Haggai, where Pastor Sufano read. Haggai chapter 2, and I want us to look at verse 9. Haggai 2, ningependa tuweze kutazama mstari wa 9. He read verse 8. Alisoma mstari wa 8. The silver is mine. Dhahabu ni yangu. And the gold is mine, says the Lord of hosts. Sema Bwana wa majeshi. Silver is mine. Fedha ni yangu. And gold is mine. Na dhahabu ni yangu. Says the Lord of hosts. Asema Bwana wa majeshi. And verse number 9. Mstari wa 9. And the glory of this latter house shall be greater than of the former. Na utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Says the Lord of hosts. Asema Bwana wa majeshi. And in this place will I give peace. Na katika mahali hapa nitawapa amani. Says the Lord of hosts. Asema Bwana wa majeshi. Friends, let me submit to us. Marafiki wacha nikaweze kuwatangazia. Of course, friends, in the name of Jesus. Marafiki katika jina la Yesu. If we obey the scriptures. Kama tutaweza kutii maandiko. The glory of this latter house, these saints that are here. Kufu wa hii nyumba au washirika walioko mali hapa. Shall be greater. Naeza kuwa waku. Than who we are today. Shida jinsi tulivo siku ya leo. There is one principle I have tried to understand in the Bible. Na kanuni moja ambayo imejaribu kuielewa katika Biblia. That true blessings of God. Kama baraka za kweli za Mungu. Comes at one step at a time. Nakuja katika hatua baada ya nyingine. It does not come once. Haziji mara moja tu. Quick example, David was a shepherd. Mfano haraka, Daudi alikuwa mkulima au mchungaji. He was taking care of his father's flocks. Alikuwa kichunga kondoo za au mfugo za baba. And when the time of appointment came. Lakini wakati wa kuchaguliwa ulipowadia. He was fished from the field. Aliweza tolewa kutoka pale katika uchungaji. He was anointed by Samuel. Akapakwa mafuta na Samueli. And for the next couple of years. Kwa miaka kadha zilizofuatia. Until the age of 30. Wakana wakati wa miaka 30. David was taken through different steps. Daudi aliweza kuchukuliwa hatua baada nyingine. Before eventually he was thrown. Baada ya kuweza kuwekwa kuwa mfalme. To become the king of Israel. Kuweza kutawazwa kuwa mfalme wa Israel. And the Bible is telling us. Biblia inatuambia. That all we are looking for. Kwamba kile ambacho tunatazamia. Belongs to God. Zote ni zake. Whether it is silver. Iwe fedha. It belongs to him. Yote ni mali yake. Whether it is gold. Iwe dhahabu. It belongs to the Lord. Yote ni mali yake. He is the Lord of lords. Yeye ndiye Bwana wa mabwana. Yeye ndiye Bwana wa majeshi. He is the king. Yeye ndiye mfalme. Of
kabila la Yuda. Yesu Kristo yule jana leo na hata milele. Ahadi zake ndio na amina pia. Hajawahi badilika. Anasema kufufua hii nyumba itakuwa mkuu zaidi kushinda uliokuwa. Tuseme amina. Hali yetu siku ya leo sio njema kuliko jinsi tutakavyokuwa wakati tutakapotii neno la Mwenyezi Mungu. Haleluya. Haleluya. The Lord shall cause you. Bwana atakufanya to sit with the king. Kwenda kuketi na wafalme. And I say it again. Watanirejelee. The Lord shall cause you. Bwana atakufanya to sit with the leaders. Kwenda kuketi na viongozi. The Lord shall cause you. Bwana atakufanya. Usiangalie kitu unaishi la kisama. Don't look the way you are residing in la kisama. Kwa room moja ama mbili. Maybe in a single room or two rooms. The Lord will cause you. Bwana atakufanya. That you shall move. Niposa uweze toka. To a better. Uweze kwenda. And a bigger. Katika nyumba kubwa. House. Nyumba kubwa. Appears I'm speaking. Inaonekana kwamba naonea mambo haujaamini. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Today when I was coming. Leo nilipokuwa nakuja. I remembered something. Nilikumbuka kitu. It was raining. Alikuwa inanyesha au manyunyu. And I reminded my wife. Nikumbusha mkewe. We saw a pickup ahead of us shifting somebody. Niliona gari la pickup lilikuwa linamhamisha mtu. Mattresses were being rained on. Ile mattress ya godoro lilikuwa linanyesha. She said. Even though mattresses are being rained on, but she has or he has moved early. Hata kama godoro yananyeshwa, ni vema ameondoka mapema. I reminded her. Musha. 1999 when we were moving to Laksama. Saina tisa tupo kwa tunaondoka mkiwa Laksama. Kutoka kule kwa. You know history is good. Historia ni nzuri. Praise God. Na Yesu asifiwe. And asked her, what time did we reach Laksama? Muulize ni wakati gani tulipofika pale. We were caught up in traffic. We reached around few minutes to 7. Nilianza kushika kwa msongamano wa magari. Quickly I remember one thing for Adodongo. Kumbuka kitu kwa haraka bwana Adodongo. We entered a single room. Ingia katika jumba dogo. Just here where brother Wandera you have your business on that Lamy Street, eh? The Tamat Road opposite down here. Rejea huko chini. Kuna stima. We moved there. Akaenda pale. And we were there for a while. Walikuwa pale kwa muda dogo. And I reminded her that Mukorino the landlord. Kumbusha yule mwenye nyumba. When we told him that we are moving, we need our deposit. Nilipomwambia tunahitaji kondo. No, I can't give you deposit because you will not afford to move the house. You will still come back here. And I thank God he said that. So I reminded her. Do you remember in the year 2000? Kumbuka mwaka 2000. When, you know, when we came to Laksama. Nilipokuja Laksama. We entered a single room. Ingia nyumba moja. And I'm giving you a good example. Nawapa mfano mzuri. That the word of God. Kwamba neno la Mungu. Can never be changed. Haliwezi kubadilishwa. It is not about what people say about sio you. Kuhusu watu wanasema nini. When the Lord says yes. Wakati Bwana anasema it shall come to me. Itakuja kutimia. You may appear to be struggling today. Inaonekana kuwa mbona. But the Lord shall cause it to happen. Lakini Bwana ataifanya kutimia. If we honor the spoken word. Tutaenda kutii neno lilo neno. Hallelujah. Hallelujah. I told my brand today. Mwambie mama brand. I have not seen that Mukorino. I can't remember his name. But if I happen to meet him any of these days, I would ask him if he is still waiting for us to come back for him to give us our deposit. You know, sazile mtu ameshiba. When somebody is full, na naona mwingine ako na njaa. Ni rahisi sana kufikiria. It's easier to think. Wewe hakuna siku njaa ita. And there is no any day that lakini each one of us but all of has a history. Makuna history. There is a day we never had a blanket. There is a day you never had a dress. There is a day you never had a suit. There is a day you had no job. Kuna siku hakuna. But if you believe in Jesus, kama unamwamini to your faith is one. Unatini na God shall cause your letter day. Than today. Hallelujah. Hallelujah. So Sister Mary, we have a history. Mary, it's got a history. Amen. Amen. I want us to pray. Yependa tuweze kuomba. That God of heaven shall cause your latter day to be better. And today. Liko za leo. Do
Do I have a witness in the house? Do you believe your letter there is a letter? Thank you, Pastor, for preaching, sir. Now, this church, Kanisa, we don't want it to be driven by emotions. Not every day shall we preach and jump up and down. We want you to be founded in the word of God. If you give according to God's blessing, you go out of your way to do God's work. Praise God. Praise be to Jesus. And I give a testimony. People will gather against you. But the Lord Jesus will raise you higher. Hallelujah. Hallelujah. No wonder the Bible says, when temptations comes in like a flood, the Lord shall raise you higher. Hallelujah. Hallelujah. I like what Brother Arthur is doing on his Facebook account. Is it Facebook or what? WhatsApp? He has put a post there. He's calling himself Honorable Arthur Jr. And he has given a slogan there. No more poverty. Now, you will get but you remember, I have never commented about it. I rarely comment on WhatsApp, on Facebook. Rarely, but I see. I know where he's coming from. The society we are living in, people can call you names. Your name may be a chain, for example. And people start calling you. What does it mean? Eh? Chura. Oh, jua. Then what can I say that we are talking to you? When we say jua, msana wa enye ule ulisaliwa jua ikiwa. When you are born, when you were such. Alafu watu wanaanza tu kukuita giza. Somebody started calling you baby. Sasa Victoria Cheng nikikuona na jua ulisaliwa ukiwa na jua. When I saw you, I see. Bas mina Cheng nikimuona na jua ulisaliwa ukiwa na jua. She was born in the night. Nani mwingine hapa Cheng ulizaliwa siku ya jua. You were born in the daylight. Hallelujah. Hallelujah. Alafu watu wanaamua kukupa jina giza. And people start giving you a name. Because wanaona you are struggling in one way. They see you are struggling here and there. But through the scriptures, mandi, from today, child of God, leo, as you leave this place, I want you to declare that your later days shall be greater than the word of God. Has declared that you are blessed. Somebody say, I am blessed. Let us all bargain it. Whatever need you have, the Lord is causing things to begin to happen. Because He's a faithful God. Trust in your soul. Believe in your heart. It will begin to happen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Let us bow heads right now. Whatever need you have. Sister Roman, you have your sister here. Which sister Roman? Where? You are sister to him? Good, good. Come. Now keep distance. One here and another one there. Moja hapa. Feel down, mwingine pale. Keep a distance. Come. Yes. Nataka muamini. God is saying your family will be delivered, you will be delivered. Whatever the evil has planned against you, it shall not come to pass in the name of Jesus. Let us all bow heads right now. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Nakushukuru kwa sababu ya neno lako takatifu. Neno lako limesema fedha na dhahabu ni vyako, Bwana. Kama kanisa Yesu tunakutegemea wewe.
Tunaamini ya kwamba baraka zetu ziko ndani mwako. Katika jina la Yesu kuna baraka zetu. Ndani mwa jina la Bwana kuna kufaulu kwetu. Kwa jina la Yesu kuna ushindi ndani mwake. Naombea kila mmoja aliye mahali hapa Bwana. Hawa ni wanao walioitwa kwa jina la Yesu. Nawafunika kwa damu ya dhamana. Naomba Yesu kawatawale Bwana. Mahitaji walionayo kila mmoja wao. Naomba Yesu katawale. Kwa jina la Yesu atendee mema. Kwa jina la Yesu fungua njia zao. Nakemea pepo la ufukara. Nakemea pepo la laana. Kwa jina la Yesu ondoa. Nafunja kila nira. Kila mamlaka ya mwovu. Naita kanyara sasa. Kwa jina la Yesu ondoa. Natangaza hawa ni wabarikiwa. Kwa jina la Yesu ni wabarikiwa. Naweka ndugu Roma mikononi mwako. Sabi yake Baba ninawaombea. Si njama za mwovu kinyume cha maisha yake. Nasimama kinyume na sota. Nafunja hizi njama. Na huyu mwanamke mchawi. Ambaye anasema tutaona. Ambaye anasema tutaona na kifaya. Aiko mosenda la mosaka. Na sabaratisha njama zake. Ajali Yesu ondoa. Magonjwa Yesu ondoa. Vifungo vya shetani. Unafunja sasa. Kwa jina la Yesu ondoa. Iko sende. Rakamoshela maenda. Nachoma uchawi wao. Nachoma lana zao. Nachoma njama zao. Aikomoria mashela. Yendere mosika la handa ya mose. Neno lako linasema umetupa mamlaka. Yesu umetupa uwezo. Nachoma uchawi huyu mwanamke. Kwa jina la Yesu choma. Baba utamulinda. Tunza. Mke wake utakuwa pamoja naye. Adapeshi mulinde mtakatifu. Misrani Yesu wa ndoa. Akimbaya Yesu wa ndoa. Majali Yesu wa ndoa. Magonjwa Yesu wa ndoa. Wasichana hawa utawatunza. Kwa jina la Yesu Kristo utawatunza Baba. Morama mashanda la bosaka. Wafungue katika jina la Yesu. Wafungue katika jina la Yesu. Ufungwa shetani Yesu ondoa. Kopaya la shema. Ila masheko lomana. Watu wa wivu. Watu wasiopenda mema. Nani jina lake kila mara. Tunasima hii midomo ya sumu. Kwa jina la Yesu ondoa. Sende. Asante Bwana Yesu. Gusa kila dada aliye hapa. Gusa kila ndugu aliye hapa. Gusa kila jamii mama wetu. Anapokutolea katika nyumba yako. Anapoomba mbele zako Bwana. Yesu ninaomba neema. Baba ninaomba kibali. Matoleo yao ibarikiwe. Katika jina la Yesu ibarikiwe. Asante Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mungu wetu tunaomba na hata kuamini. Yeah. Give the Lord a big hand. Hallelujah. Come on, give the Lord a big hand. Hallelujah.